ODM hi! ODM hi! Mnapenda baba? Hata mimi nampenda. Sikiza, mwanzo natuma salamu ziwafikie wangwana. Nipo salama malenga, kanijalie rapana. Leo nashika kalamu kuwadungia wangwana. Odinga tekemeo letu, mungine ni photocopy. Kinara wetu wa Asimio, Kakameka tuko ndani, chini ya gavana Barasa, ODM ya pepea. Nina akili timamu, wengine nifuate nini? ODM tutatuza, chama chetu kuongoza. Azimio tuko ndani, tunakupenda baba wetu. Umesimama na Wakenya, kila mara kuwatetea. Ni magumu meyapitia, haki yetu kupigania. Papa ondokapo wanjani, ni nani utatuachia? Wakuchukia Odinga, washindwe na walege. Na wakuchenga yao chuki, siwarudie wenyewe. Mola waangamise, na mabebo yao wenyewe. ODM yetu idumu, tena idumu dawamu. ODM yetu na waomba, kwa makundi kuungana. Musije sima hamna, ungana. Kwa baba mukisha ungana, ni raisi kugawana. Kama si Raila Odinga, ODM tungetoa wapi? Napenda kuwashukuru wote mlohudhuria. Mungu awajalieni, awapeni afya njema. Murudi poma nyumbani, murudi kwa usalama. Mola wape na uwezo, mufanikiwe na kesho. Malenga Josh, usemi wangu, na maliza, asante. Tumpigie makofi Malenga huyu mdogo. Ameligana shairi hili kwa uzuri sana. Naomba amsalimie kinara wetu, amsalimie pale party leader wetu. Asante sana. Shairi hili amelitunga yeye na kaligana yeye. Na amesema, mtoto mdogo amesema ODM ndicho chama, sivyo? Wewe ni nani kupinga? ODM oye! ODM oa! Asante sana. Nashukua fursa hii kumkaribisha mbunge wa eneo hili, Mheshimiwa Titus Hamala, aweze kukaribisheni hapa. Asante sana. Asante, asante, asante. Lurambi hoye! Lurambi hoye! Bukura hoye! Abandu banje mrembe! Emrembe cha baba! Emrembe cha oparanya! Emrembe cha oparanya! Emrembe cha barasa! Emrembe cha LC! Muriomno! Baba shiriaho!